watu wangu, ni aje tena, ni siku ingine interesting manze. Na unajua kakawa, ata ukipni, undekni, ama utetni. Ukweli lazima uambiwe. Manze, you're in the right show. Na Dwarfman Freddy hapa, ausio. Jeje, sasa acha kwambie, direct kutoka Nairobi, Nairobi, Kanairo. Mali manze, kaujasikia rumors by 8, unaanzisha yako. Na manze leo nina topic moja interesting sana, nimeambua niongee juu ya Brazilian butt lift, unasikia? Yani hizi haga fake, hizi si uenjoyua, unaget? Si uenjoyua sana, unajua? Nimesikia manze of late, hata si of late, it's been going on for a very long time manze. I think demu wa kwanza, mdenge wa kwanza, the first lady to do this alikuwa ni Vera, Vera Sidika, shikwekwe, shikwekwe mwenyewe. Shikwekwe manze, alienda, tulisikia manze alitushow, alienda kafanya backlift. Unaget? Hii backlift kwanza ni nini, wacha niku explainie. Hii backlift ni mali demu wenda. Demu wenda anaongezo kihaga kinakuwa kienyewe. Unaget? Demu wenda anaongezo kihaga, anafanyua hizi masajari huko majuu, inaitwa Brazilian butt lift. Yani rasa inaongezwa, bulti lift. Inaongezwa yani rasa inakuwa, kali kuwa amekonda. Ama likuwa na tail saba kale mademu fulani mnajua. Zizo mazia likuwa na tail saba. Zinatolewa, zinaenda, zinafanyua ki operation, unaget? Alafu manze, miezi kadhaa umuoni, alafu narudi manze, ii! Kanini kadogo, kakiuno kalikuga, likuga na utambi hivi. Alafu manze unashtukia manze ana, hey, kiuno nyororo mtu wangu, unaona zile nini za toiza kuzungusha. Kaa hiyo manze ana swing mbaya sana. Haga tu inashikilia, manze ukiona demu unashindo, wa, mtu wangu. Sasa wewe Vera Sidika si alienda kafanya hivo. Siku hizi mademu wote wanaga, hey, kukuona, lazima nikuwa na haga yani, unaget? Lazima nikuwe na haga, hiyo ndo yani ya ni kama menta, amementa mademu wengi sana wakona. Rasa inauza, unaget? Rasa inauza, hata majua tuwezi kata rasa sa zingine uuza. Juu wanaume wengi, si kwa all about visual. What you see man, what you see, unajua? Si tukiona kitu poa, hata ukiuliza wanaume wengi, watakwambia manze mimi napenda haga. Dema na figa, dema na haga. Ana kufurahisha hata kabla hujaangalia sura na hujaangalia tabia, character yao demu, unaget? That's why si wenda up tumeslam, tumesmashiwa mbaya yani, tumeatanishwa huko juu wewe uliendea kitu. Wewe uliendea kitu wewe iko, unaget? Pengine huyo demu unajua yani African booty ilikuwa natural, ilikuwa supu mtu wangu. Wewe enda uangalie mamadha zetu manze. Uangalie picha zao za kitambo, uangalie venye walikuwa supu vi natural. Ujo na wadimu wengine wa South Africa, wa chanku kutraftia Burundi, enda Eritrea, Kenya in particular mtu wangu. Wachata Kenya, tizedi. Manze ukiangalia wale wadimu viuno manze, diabs. Hii diabs ina natural manze mtu wangu, figa imeweza. Lakini sasa Vera lituenjo higi, akaenda akafanywa iyo Brazilian butt lift. Mtu wangu. Ikatokelezea, tukatai ilitokelezea na siyati alikataa, alikubali na shikwekwe, Vera Sidika. Alikuwa na tesa hata back them days. Angalia demka huda, na kala kafiga kake, tuka size kake. Na ya jefanyua ene, don't think nimesikia mahali amefanyua nini. Lakini si anakaga, anakaga badum hot, unaget? Sijui nini zingine amefanya, although hiyo kuza hiyo kago manze pia. Kuza nyese manze pia hiyo hapana, hiyo hapana, unaget? Lakini sasa Vera penye alifanya hivyo shikwekwe alifanya. We imagine shikwekwe sasa ni mzee, akiwa mzai haga manze, unajua haga tena itanza imesaga, unajua hizo nyama zao utolewa zinaekwa pale. So manze imagine haga zimechange aziko imbalanced manze, haga moja iko hivi, ingine iko hivi juu, ingine iko tini, imesaga mbaya sana. Whatever jini mesag like that, and then manze, uni wife yako. Unaona? Unaanza tena kumhanya at a certain age, a certain old age, man. You start looking for young chikidiz, chikide. Weza kutafuta supo wengine mtu wangu, your age, unaget? Manze, unaona juu, sasa mesag, you're not interested in her anymore, man. Cause manze alifanya hizo ma
Brazilian backlift yani rasa iliongezewa. Ama manze kuna mademo wengine pia hapa hivi au fanya nini? Au huenda wanafanya backlift nini hizi pants? Hizi pants za uongeza kafiga, kahaga. Eh? Unaona ule manze hiyo nguo amevaa unaona eh ude mana shape. Ude mum super na shape. Kwanza manze unaona aka uko na doki asi una approach na mshonia aje what's up man? Can I take you out or something? Alafu anakubali unapeleka out nini mko maji eh anakula doe yako na kula doe yako alafu maybe una wewe mwanaume mnyonge una fall in love unampeleka kijani hebu imagine sasa mlikuwa ile drunken love una get drunken love manze unaona mmekunywa mme fall in love kiroro zako zimekuonesha hii ndio hata kabla ukiwa sobo uko unaona manze ana haga si ndio. Lakini amevaa hizo pants, hizo za kulift figure mtu wangu. Sasa unampeleka jackets, unakuta usiku si umedoze umefanya mambo yako, asubuhi manzo unashangaa, hey! the devil. I don't think you imagine unaona eh? Ni wewe. Jua umetoa ile? Umetoa ile pants. Mtu wangu mimi nakwambia unaweza hepa jo. Eh? Unaweza hepa manzi. Na hapo sasa mademka hawa, unaona? Demu huo unaassume manze ni natural. Mimi napenda ma natural, unaona? Natural figure, mtu wangu, natural si haga kai mtu wangu. Una imagine haga kai yani, una imagine ni fake after so many years. Pia huku majuu tulienjoyika sana. Na unajua ni donga pia amespend. Meaning hata u demu lazima pia kuna kakitu. Una imagine u demu amespend doya sponyo fulani 300 tao ama 500 tao. Kutengenezwa hii haga. Eh? Alafu nayo ni fake. Unajua filter hii ni fake. Atukatai wako hata squeeze mademu wengi unasikia. Hey, akifeel anasema ana feel uncomfortable manze lazima aende afanywe hii operation. Alafu many years unajua watu angalia hangi consequences za long term. Unaget? After years naona hiyo doa ya kutosha ya kuweza maybe kuenda tena ifanywe ikuwe reoperated tena ikae filter. After years ishaanza kusaga mtu wangu. Wewe niambie una demka huyo. Itaweza kweli? Mimi naona haiwezi.